Kaambiwa ni mimi nitakuwa nitatumwa on Wednesday. Sasa hapo ndio niliona this is a good time ya kupotea. Kuna mahali tulikuwa tunaambiwa ukifika unatoa uniform unaweka kwa bag. Sasa wakati nilifika nikatoa hiyo uniform ili nielekee Elwak Town, hapo ndio nilishola na nikaona nitapotea. Mahali tulienda kwa duka kwa ule mama alikuwa ametoalika siku ya kwanza, hapo nikakutana na Kikuyu walikuwa wanapeleka ng'ombe Nairobi. Nikawaelezea story yangu, wakaniambia the good part of it ni watanifisha ndani ya lori huko kwa Busi. Hapo ndio walinifisha paka wakanileta Thika. Ni Michael Nderi akisimulia namna alivyofaulu kutoroka miongoni mwa Al-Shabaab na kurejea humu nchini. Kufikia sasa, Michael amekuwa akifanya kazi ya kuelimisha jamii kuhusu madhara ya kujiunga na vikosi haramu baada ya kuhitimu na shahada ya uchumi kutoka kwa chuo kikuu cha Nairobi. So nikatengeneza kikundi na jiita Generation Free From Crimes Social Network, na nikaanza kuambia vijana wanielezee kama kuna watu wanafanyaga radicalization. Nikakuwa nikipelekwa Osrams in Nairobi, all places. Nimeenda Mpeketoni, Mombasa, nimeenda Ramu, nimeenda Guba. In those places in Mombasa, nimekuja huku Majengo, nimepatana na vijana wengine wanasema wanataka kujiunga, but na wasensitize kuambia hiyo si kikundi, hiyo ni watu kujiunga na kifo tu. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa Nyeri mjini Joseph Mongi, serikali inashirikiana kwa ukaribu na vijana wanaojiunga na makundi haramu na baadaye kurudi nyumbani. We were not tough on him. Mimi tuliongea very friendly, tukakunywa kachai hapa kwa ofisi in a friendly way. So even hao ambao wanataka kurudi, tafadhali tu namuomba mkuje katika ofisi yangu hapa Nyeri Central, tukunywe kachai, tuongee, tuone vile tunaweza saidia ninyi. There are so many ways we can help you people. There are so many funds government give in terms of grants and loans for youth to develop themselves. So what I can say is that you just come, let's sit down and see how we can help you. Kamishna Mwangi aidha amewasihi vijana wasiogope kujisalimisha kwa serikali baada ya kujiunga na makundi ya kigaidi, kwani watalindwa. Ndipo nasema mtu akuje tukae chini na yeye. Mi kuigisha mtu kama huyo katika society, back to the society is very easy. All what they need is that good heart, welcoming heart, so that they are able to be reintegrated into the community. Which of course, like now that gentleman, he is already living with the community. He never hide himself. He is living with the community. Nobody has ever hurt him. Nobody has abused him. Nobody has insulted him. But he is already integrated in the community. Michael anawasia kwa vijana wote walio na dhana kuwa kujiunga na ugaidi kuna manufaa yake. But what I can tell young people outside there, hakuna pesa zinakuanga hapo. Soma, tafuta kazi na masomo yako, kazi utapata. The government is helping so many people through ways of hand. Wale na hata sahi kuna kazi mitaani. Juao ni vijana na hawajajiunga na crime. Other than that, utakufa tu bure. Hakuna pesa, hakuna nini, tunatesekaga tu. Na finally unakuwa ufie even the community. Kwa makala Mui huwa mwema, mimi ni John Mbudhia. Kaambiwa ni mimi nitakuwa nitatumwa on Wednesday. Sasa hapo ndio niliona.